Prudencia Paul Kimiti ni mtoto wa tatu wa waziri wa zamani wa kilimo, Paul Kimiti. Kwa sasa, anaishi nchini Uingereza, anakofanyia kazi kama mkuu wa kitengo cha upelelezi, mamlaka ya mapato, huku akiwa pia ni mwanaharakati wa haki za watu weusi. Katika kusherehekea miaka 70 ya uongozi wa Malkia Elizabeth wa pili, Prudencia alikuwa miongoni mwa watu waliotangazwa kutunukiwa tuzo ya heshima na malkia kutokana na mchango wake katika masuala ya jamii, hasa watu weusi na watu wanaotoka Asia nchini Uingereza. Kutokana na kifo cha Malkia Elizabeth wa Uingereza, Prudencia Kimiti anatunukiwa na kukabidhiwa tuzo hiyo na King Charles wa tatu. Hii tuzo nimeipata kwa ajili ya kutetea haki na usawa wa watu waliotoka mataifa mbalimbali, hasa ni watu weusi au watu waliotoka katika bara la Asia. Kwa hiyo kutetea haki yao, kama ni kutafuta kazi, kupandishwa vyeo kazini au wanaonewa kazini, kwa hiyo kitu chote kinachohusu haki zao, mimi nakuwa pale na watetea, na kwa kama sauti, nakuwa sauti ya mbele kuwatetea au kuwasemea ambapo pale watu hawasikilizi sauti zao. Mzee Kimiti alijisikiaje siku aliposikia mwanae anatunukiwa tuzo ya heshima na Malkia Elizabeth? Mtoto amefikia mahali fulani, kweli anajituma na akitaka kufanya kazi anafanya, hataki utani. Na kweli ilipokuja sasa ndio akanijulisha, baba, sasa rasmi nimeshatamkwa ya kwamba na mimi nakwenda kupokea hiyo nishani, kwa sababu na Malkia baada ya kupitisha orodha walipeleka majina mengi sana. Baada ya Malkia kusema hii na hii ni sawa, na mimi ndio amenijibu kwamba sasa it is clear. Lakini tukasema mpaka hiyo siku ambayo mtaitangaza nyinyi wenyewe, msifanye baba yenu nikaanza kutangaza huko alafu mambo yakaharibika, nitapata shida. Ndio maana nikaona vyombo kwa kweli vya nje, niona BBC ilitangaza, niliona nadhani magazeti yetu yataanza kumwandika. Sasa na mimi ndio nikapata kusema sasa hii ni kweli, sio kwamba ni maneno yenu ya mitaani, lakini ni kweli binti yangu nimepata heshima hiyo. Na mimi nikawa very happy ya kwamba sasa tunajenga familia ambayo inaamini haki, usawa na umoja katika maisha yetu. Hongera Prudencia Kimiti kwa kupeperusha vyema bendera ya Tanzania huko Uingereza.